popote pale ulipo upungie mkono. Ndugu zangu wa kuokoa muda, pia tunao wakazi wa Kibaigwa popote pale mlipo, jipigieni makofi tafadhali. Kweli baba, anasema ni kweli. Kuna watu wa Kibaigwa mjipigie makofi. Sawa, kwa utambulisho huu wa nikisema sawa, diwani wangu wa viti maalum, dadangu mimi wa diwani viti maalum, naomba msimame. Kwa kuokoa muda, kwa sababu tupo nyuma ya ratiba, nilikuwa namuomba kwa niaba ya vijana, mwenyekiti wa vijana wilaya ya Kongwa ili atoe na saa chache sana kwa vijana ili shughuli iendelee. Mwanangu, naomba ukaribia. Kibaigwa oye! Bado sijasikia vijana wa Kibaigwa. Kibaigwa oye! Kibaigwa oye! Ndugu zangu, mimi naitwa Alpha, ni mwenyekiti wa vijana wa wilaya ya Kongwa. Nikisema vijana ni vijana wote, lakini mheshimiwa diwani wa Kibaigwa ameniita hapa kuja kuzungumza kwa sababu kijana wetu Sisha ni kijana ambaye amekuwa anajituma sana kwa masuala ya muziki, lakini kwa muda mrefu vijana wetu wa Kongwa wamekuwa hawana support, ila leo hii tunaanza kuona mapinduzi ya vijana. Kweli baba, namna wanavyopata sapoti na wanaweza kutoka kimuziki. Lakini haya yote hayakuwezekana bure, yamewezekana kwa sababu tuna mkuu wa wilaya ambaye anapenda vijana. Hebu mpigeni makofi mkuu wa wilaya. Mimi bado sijasikia makofi, pia makofi kwa mkuu wa wilaya. Unajua nasema hivi kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa vijana. Najua vijana namna wanavyohangaika kwenye wilaya yetu kutafuta fursa mbalimbali, lakini leo vijana wanaojihusisha na mambo ya muziki wamepata majibu. Nasema hivi kwa sababu na ushahidi. Mheshimiwa DC tulimshirikisha jambo letu, tukamwambia bwana, kijana wetu ana kipaji, tunaomba umsapoti. Wala hakusita, alisema nitamsapoti, na ndio maana leo hii yuko hapa. Hebu piga makofi. Lakini sio yuko hapa tu, amemleta mwanao hapa. Hebu piga makofi. Unajua sio bandana peke yake, kuna mwingine yuko hapa bila rafiki yangu sana. Hebu nije basi, hebu wapungie mkono watu wa Kongwa kidogo tu. Jamani, kwa wale ambao hamfahamu, naambieni ukweli, huyu DJ huyu naomba tumtumie sana wilaya yetu ya Kongwa kwa sababu atatupa heshima na atawanyanyua vijana wetu sana kimuziki. Huyu anaitwa Masu. Kweli baba. Kwa ndugu zangu, mimi sina mengi ya kuongea. Nimemwona kijana wangu Jivale hapa ameimba. Jivale, la kwako linakuja. Vijana, safari hii mnayo fursa kubwa, naomba muitumie vizuri ofisi ya Mheshimiwa DC. Kwa chochote unachokifanya ambacho kitakupa maendeleo, tumia vizuri ofisi ya Mheshimiwa DC, itakusaidia. DC wetu ni kijana kama sisi, na anatambua kwamba vijana tuna changamoto, na anaweza kutusaidia
lakini nenda na wazo zuri na yeye atakusupport. Asante sana. Asante mwenyekiti wa vijana. Mpigieni makofi mwenyekiti wa vijana. Sasa mpaka hapa na kuomba MC ndio ukamate mic tuendelee na mambo mengine.